de Johanna, mujer de Murcoma, la mujer de Curia, vos es Curia. These are all little people out of about 45 million Kenyans. Katiba ni pa Kenya. Na mimi nataka kuhakikishia, nilisema Imran kule Kibera saina atakuwa amechaguliwa. BBI amendment saa sita ya mchana itakuwa hiyo referendum imepita na mambo hiyo imekwisha. Take it to the bank. Kwa hivyo hizi mchalishe na Raila na Uhuru Kenyatta, nataka kuambia saa hii wakifanya mchezo, Ruto aibie kura atawanyonga. So I want to start with the